Tuko moja? Tayeb. Kwa hiyo wassalatu wassalamu ala rasulillah, na sala na salamu ziwe juu ya mtume wa Allah, wa ala alihi, na kwa watu wake. Ali, inapokuja neno ali, wanaanza familia yake, na ali anaingia kila aliyekuwa ni mfuasi wake. Sawa? Ikiwa itakuja alihi wa atba'ihi wa ashabihi, ali itakuwa inakusudia watu wa nyumba yake, familia yake. Sawa? Alafu atba'i ndio itakuja wale wafuasi wakiwemo sisi na wengineo. Tuko moja? Naam. Kwa hiyo ala alihi, na watu wake, maana wakiwemo na sisi na wengine, wa ashabi, na masahaba zake. Kwa nini akaleta ashabihi baada ya ali? Aliyokuwa na alihi wanaingia masahaba, kwa sababu ya nafasi ya masahaba. Ni kuonyesha ile nafasi ya masahaba, kama nafasi ya masahaba ni nafasi ya juu, hawawezi kudiriki watu wengine. Kwa moja ndio sawa kusema kwamba wamekuja wanafunzi na kaka yao mkuu. Kwani kaka yao mkuu sio kiongozi? Ni kiongozi, lakini amehusisha kutaja jina lake kutokamana na ile nafasi aliyokuwa nayo, tofauti na wanafunzi wengine. Hakadha mfano wake, waman ihtada bihuda, na kwa wale walioongoka kwa uongofu wake, bimaana waliopata uongofu kwa kupitia uongofu au mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa baada ya utangulizi huo, Sheikh anasema faqad ittala'tu ala al-muallaf al-qayyim, nilitazama au niliona kitabu kilichokuwa bora, al-qayyim, kilichosimama katika njia iliyonyooka, alladhi katabahu sahibul fadila, ambacho amekiandika sahibul fadilati, mwenye fadila zilizokuwa kubwa, al-allamatu, ambaye ni mwanachuoni, ahuna, tena ndugu yetu. Angalia adabu ya mashaikh. Ibn Uthaymeen ni mwanafunzi wake, lakini shekhi wakati anaweka taaliki na kutanguliza katika kitabu cha shekhi anasema ahuna al-allama sahibul fadila. Utahisi ni shekhi waliokuwa katika manzila moja. Sawa? Kuna mwalimu wako katika walimu wa siku anaweza kuifanya hivi, gani statea. Sawa? Bali katika elimu za kidunia wengine wanakubania wasikupe vitu vyote, ili siku zote uendelee kubaki na waomba wao. Yaani akupe fursa ambazo baadaye aje kunyenyekea. Yaani ukipita ni bahati mbaya tu. Sawa? Na anaweza akakufanyia mambo mengine ili uweze kurudi tu katika hali ya chini. Liyadusu alayhi, ili siku zote wakati wanakanyaga. Lakini haya katika dini hayapo. Na ukiwa unasoma katika vitabu unasikiliza mazungumzo, utahisi Ibn Uthaymeen ni mkubwa kuliko Sheikh Ibn Baz. Kwa hiyo anasema nilitazama katika kitabu cha Sahibul Fadila al-Allama akhuna Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen fi al-asma'i was-sifat, katika majina na sifa, wasammahu, na akawa amekiita al-qawaidul muthla. Tumesema al-muthla ni nini? Al-amthal au al-afdal, kanuni zilizokuwa ni bora fi sifatillah, maana kanuni zilizokuwa ni bora anazotakikana kutembea nazo mtu katika sifa za Allah, wa asma'ihi al-husna, na majina yake yaliyokuwa mazuri.
sami'tuhu min awwalihi ila akhirihi, na nimekisikiliza tokea mwanzo wake mpaka mwisho wake. Kula nasema qad tala'tu huko kwa sami'tu. Kwa nini? Shekhe Allah alichukua macho yake, sina fahamu Ibn Baz aliondokewa na macho yake akiwa na umri mdogo. Kwa hiyo kusoma kwake kusema kama niliona, bi maana alisoma, alikuwa kujia kufanyaje? Kusikiliza mwanzo mwisho. Kisha baada ya kumaliza kisema alfaituhu kitaban jalila, nikaa nimekikuta ni kitabu kitukufu, kitabu kizuri. Qad ishtamala ala bayani aqidati salaf, kimeenea ndani yake au kimejaa ubainifu wa itikadi ya wema waliotangulia. Aqidati salafi salih, itikadi ya wema walifanyaje? Waliotangulia. Tayeb, hapa aqidati salafi salih, tunaposema salaf bila shaka na nyote hata walikuwa ni wageni mnasikia hilo neno, sio hivyo? Salaf wale salaf ni nini? Na unapozungumza neno salaf, baadhi ya watu wanaamini kwamba ni kundi katika kundi linalopatikana katika Uislamu. Ni kundi la Waislamu linajiita salaf, kwa ni kundi linalojiweka katika Uislamu. Salaf, tunaposema salaf ni waliotangulia. As-salafu salih ni wema waliotangulia. Kwa hiyo salaf, neno salaf linakusudia nani? Waliotangulia. As-salih, wema waliofanyaje? Tangulia. Kwa hiyo ni kina nani wema waliotangulia? Mtume na masahaba zake. Baada ya ahli ilmu walikuwa wanafafanua hili neno as-salafu salih ni kina nani? Wengine baadaye wakasema ni masahaba peke yao, wengine wakasema ni masahaba na matabi', wengine wakasema ni sahaba na matabi'i tabi'in na atba'i tabi'in na kila waliofuata njia ya masahaba, wanaita ni nani? Ni salaf. Hawapishia salaf kwa sababu kila aliyekutangulia ikiwa ni salaf. Maana ya salaf, ukisema mimi ni salafiyu, maana yake ni nini? Kama mimi ninafuata njia ya wale waliotangulia ambao ni masahaba, waliofuata masahaba, waliokuja wale masahaba mpaka siku. Ikalazimu kuweka as-salih ili ndani yake watoke wale waliotangulia lakini walikuwa ni waovu. Kwa hiyo ukisema mimi nafuata manhaji salaf, maana yake kwa mimi nafuata njia ya wale wema waliotangulia. Kwa hiyo manhaju salafi ni njia waliokuwa nayo wale waliotangulia katika masahaba na wale waliowaiga masahaba. Kwa hiyo ukisema mimi nafuata njia yao katika nini? Imani, katika itikadi yao unabidi uitakidi yale waliokuwa wakifanya, walioitakidi. Ukiwa katika kuuza, kununua, kufanya miamala na watu, kuishi na majirani, kuamiliana na waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ukisema mimi ni salafi, maana yake unakuwa unatakikana kuwaiga wale namna waliishi. Hawa waliotangulia walifanyaje? Walifanyaje? Tukamoja. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo wewe unawaiga katika ibada zao usikilizaje? Tumeelewana na shehe? Kwa hiyo sio kundi bali manhaji ni njia ya kuifuata, ni namna, ni ule utaratibu wa kufuata Uislamu. Sisi wa taratibu. Sasa ule utaratibu ni kufuata njia ya wale waliotangulia, namna
waliofanyia kazi Uislamu, na sisi ndio tunapata vile vile. Kwa hiyo sala ndio Uislamu, na Uislamu ni sio kundi, sio nini. Nimetoa dhana shehe, nimesimama hapa kwa sababu ya mwanasi. Qad ishtahara ala bayan aqidati salaf salih, kitabu kimesheheni ndani yake kubainisha itikadi ya wema waliotangulia. Itikadi gani? Inayohusu nini? Fi asma'illahi wa sifatihi, katika majina ya Allah na sifa zake. Bimaana masahaba katika mlango wa majina na sifa walikuwa wanaamini vipi mlango huo wa majina na sifa. Kwa hiyo tunajifunza namna masahaba walivyoamiliana, walivyoitakidi kuhusiana na majina ya Allah na sifa zake. Ndio maana akasema aqidatu salafi salih. Tunaelewana mashehe? Naam. Kama ishtamala ala qawaidin adhima, kama ambavyo vile vile kitabu kimesheheni au kimekusanya kanuni zilizokuwa ni kubwa, wa fawaidin jamma, na faida zilizokuwa ni nyingi, fi babil asma'i was sifat, katika mlango wa majina na sifa. Akasema awdaha ma'na al-ma'iyyati al-waridati fi kitabillahi azza wa jalla al-khassa wal-'amma. Na shekhi amefafanua maana ya upamoja, al-ma'iyya, upamoja uliokuja fi kitabillahi azza wa jalla, katika kitabu cha Allah kilichotukuka na kujua. Al-khassa, upamoja wa Allah ambao ni maalum, na upamoja wa Allah ambao ni amma, unaoenea kila kitu. Si Allah katika Qur'an anasema wallahi inna Allaha ma'akum, lakini Allah yuko pamoja na nini? Maa, huyo pamoja wa Allah ni upi? Ni kama wale wanaosema Wakristo Yesu yuko ndani yako na wewe uko ndani ya Yesu, au maia inayokusudiwa ni ipi? Allah ni yuko kila mahala, hapa msikitini yupo, kule darasani yupo, kule yupo. Hii maia ni yale. Sasa nakasema amefafanua maana ya maia iliyokuja katika kitabu cha Allah, maiyatun khassa na maiyatun amma. Nadhani tulifafanua jambo hilo katika kitabu kilichopita, tulizungumzia maiyatullah al-amma wal khassa. Kwa hiyo huo pamoja ambao ni khassa na amma inda ahli sunna wal jamaa, kwa watu wa sunna na jamaa na kundi au jamaa na ule umoja wa Waislamu, ahli sunna wal jamaa, kwa watu wa sunna na mshikamano. Wa annaha haqqun ala haqiqatiha, na ya kwamba huu pamoja ni wa kweli, ala haqiqatiha, katika uhalisia wake, la taqtadi imtizaja, wala hakukusudi imtizajan wa ikhtilafan, kuchanganyika. Hakusudi kufanyaje? Ikhtilafan wa imtizajan, kuchanganyika. Kwamba Allah, unaposema Allah yuko pamoja na nini, kwamba Allah amechanganyikana na nini, si makusudi ya Allah alisema wallahu ma'akum aina ma kuntum. Si kwamba Allah ameteremka akawa pamoja na nini,